Kwa majina naitwa Rajabu Awami. Mbele yako ni wanafunzi wa mwaka wa 4 wa shahada ya daktari wa mifugo kutoka chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Tupo hapa leo kukuelezea magonjwa yaambukizwayo baina ya wanyama na binadamu. Haya ni magonjwa ambayo yanaweza kutoka kwa wanyama na kumuathiri binadamu, vile vile kutoka kwa binadamu kumuathiri mnyama. Magonjwa haya huenezwa na vimelea mbalimbali kama vile bakteria, virusi, fungus, pia minyoo. Inakadiriwa kuwa 61% ya vimelea huambukiza baina ya binadamu na wanyama. Mifano ya magonjwa haya ni kama TB, homa ya bonde la ufa, kichaa cha mbwa, kimeta na minyoo. Nitakwenda kuzungumza kwa habari ya magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Watu wote wanaweza wakaambukizwa magonjwa haya kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Lakini kuna makundi ambayo yana nafasi kubwa sana kupata maambukizi ya magonjwa haya. Kundi la kwanza ni la wanawake wajawazito, ambapo katika kipindi cha ujauzito kinga inakuwa imeshuka chini. Kundi la pili ni la watoto chini ya umri wa miaka 5. Pia kinga yao inakuwa bado haijakomaa. Kundi jingine ni la watu wazima wenye umri zaidi ya miaka 65. Pia kinga yao sio nzuri, kwa maana umri umekwenda. Kundi jingine ni watu wenye maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Pia watu hawa wana upungufu wa kinga mwilini, kwa hiyo ni rahisi sana kupata maambukizi. Kundi lingine ni watu wenye kansa na wapo katika kipindi cha matibabu. Wakiwa wanapokea matibabu, pia kinga yao inakuwa iko chini, kwa hiyo ni rahisi sana kupata maambukizi haya. Nakwenda kukuelezea ni njia zipi ambayo magonjwa haya yanatoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Njia ya kwanza ni kula vyakula kama nyama na maziwa ambayo hayajachemshwa vizuri. Na magonjwa ambayo yanaweza kusambazwa kwa njia hii ni kama kifua kikuu, magonjwa ya kutupa mimba na ugonjwa wa tegu. Njia ya pili ni kuumwa na mbwa mwenye vimelea ya virusi vya kichaa cha mbwa. Njia nyingine ni kuweza kula nyama ambayo haijapimwa na mtaalamu wa nyama kwa kugusana na mnyama, kwa kutotumia vifaa maalumu kama gloves za mikono, boots wakati unamhudumia mnyama. Njia hizi zote zinaweza zikasababisha maambukizi kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Mimi nitakwenda kuzungumzia namna ya kuweza kuepuka na kuepukana na haya magonjwa yanayoenezwa baina ya binadamu na wanyama. Njia ya kwanza, epuka kunywa maziwa yasiyochemka vizuri ili kuepuka magonjwa yanayoenezwa kwa njia ya maziwa. Kwa mfano, ugonjwa wa kutupa mimba pamoja na TB ya ng'ombe. Pia epuka kula nyama isiyokaguliwa na mtaalamu wa mifugo, na pia hiyo nyama inatakiwa ichemshwe vizuri ili kuepuka magonjwa yanayoenezwa kupitia nyama, kwa mfano ugonjwa wa kimeta na bonde la ufa. Hakikisha unachanja wanyama wako mara kwa mara kadri utavyokuwa umeelekezwa na mtaalamu wa mifugo. Epuka kung'atwa au kujeruhiwa na mnyama kama mbwa. Na pindi unapojeruhiwa na mnyama huyo, hakikisha unafika katika kituo cha afya mapema ili kupatiwa matibabu. Usimkaribie mnyama au kumhudumia mnyama anayeonyesha dalili za kuumwa pasipo uwepo wa mtaalamu wa mifugo. Vaa mavazi ya kukulinda wakati unahudumia mifugo yako au wanyama wako. Kwa mfano, magloves ya mikononi, buti pamoja na koti. Mwisho kabisa, kwa wale wawindaji, hakikisha usimkaribie mnyama ambaye anaonyesha dalili za kuumwa au mnyama aliyejifia mwenyewe. Kwa kuhitimisha, serikali ianzishe njia ya kuelimisha jamii juu ya magonjwa yanayoenea baina ya wanyama na binadamu. Pia kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira, kwani ni magonjwa mengi yanayoenea kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu kupitia mazingira. Pamoja tunaweza kutokomeza magonjwa haya.